Ndugu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufungulia chaneli hii pendwa ya Ujenzi Unaendelea Jiva Kasigala, tunamalizia jengo letu kama ilivyo ada. Nimekuwa nikiriposti tukiwa tunalianza mpaka sasa tunamalimalizia. Kwa unaweza kuona kazi ni nzuri na inavutia kabisa. Kwa hiyo karibu sana mtazamaji wetu. Unaweza kuandika Ujenzi Unaendelea ukatupata. Karibu sana, usishinde kututafuta kwa 0766555867 tukakufanyia kazi. Karibu sana, tutafanya kazi nzuri tena kwa haraka zaidi. Karibu sana.